Look now. Angalia sasa. And pouring on the tent. Na kumwaga katika hema. And he wants you to know he's the living God. So he pours and cuts. He pours again and cuts. Anataka mchukue baba kwa ishi. Anamwaga tena na kukatisha. Anamwaga na kukatisha. Look at that. Angalia hiyo. When he showed me this in the morning raining, I feared because of what he said about it. Aliponionyesha hii asubuhi ni several now, several like this. Akinyesha nyingi nyingi kama hizo. It is so clear to you where you should run for help, where the bulb is. Iko wazi kabisa mahali ambapo mnapaswa kukimbilia kwa ajili ya